Io tugeze mu gikombe citwa baka. Tukipita katika kile kivuli cha kilio. Turi mu nzira zije siyo. Tukiwa na njia za kwenda Sayuni. Ngo kizagihinduka kuba amariva. Hapo inageuka kuwa visima vya abantu bakongera bakavoma mari bayibye. Na watu wanashota tena baraka na furaha. Abantu bakongera bakavoma kwiriba rya mashini. Na watu wanakuja wanachota kwa baraka. Hallelujah. Amen. Abantu bakongera bakavoma kwiriba rya mashini. Watu wanachota tena kwa kile kisima cha baraka. Ikibazo ufite nuko mu mutima wawe hatari nzira ziri. Swali ambayo unakuwa nayo ni kwamba katika moyo wako hauna njia za kwenda sio. Ikibazo ufite nuko umutima wawe utari mu nzira ziri sio. Hamara ngo guhinduka hantu amasoko inapobadilika inakuwa baraka kwa mara kuvoma kumari wa yizishi tunaposhota kwa zile chemcheme za furaha ngo amaze ngo tukagenda tongererwa imbaraka hapo sasa tunaenda kwa usujamu tukagenda tongererwa imbaraka hapo tunaenda tukiongezewa tena tukagenda tongererwa imbaraka na nguvu zinaongezeka ikibazo tugira shida ambayo tunakuwa nayo nukunda tori nzira ngo tuge ni kwamba atu Ariko ngiye tukwenda tufashe nzira tukagenda lakini tunapoenda uko duteye ntambwe gisi tunapopiga atua tuzatwongererwa imbaraga nguvu zinaongezeka kwateri ntambwe tukipiga tena atua nyingine tukongererwa imbaraga nguvu tena zinaongezeka kwateri ntambwe tukipiga tena atua tukongererwa imbaraga nguvu tena zinaongezeka Imana ishimwe cyane Mungu wa mbinguni asifiwe haleluya amen ngo bagenda bongererwa imbaraga wanaenda wakiongezewa nguvu kila wakati uko bagenda bakagenda wakati wote wanapopiga atua wanaongezewa nguvu Imana ishimwe cyane Mungu wa mbinguni asifiwe bakagenda bongererwa imbaraga wanakwenda wakiongezewa nguvu Imana ishimwe cyane Mungu asifiwe ngo bakagera aho bagera isiyo wanapofika Sayuni ngo bagera isiyo wanapofika Sayuni sasa jambo ni zaneze neno ambayo inafurahisha hapa ngo bagera isiyo wanapofika Sayuni bahageze neza neza bamaze kongererwa imbaraga na wakati waliongezewa nguvu ngo buri muntu wese kila mtu yeyote akagaragara mbele ya maso na kila mtu anaonekana mbele ya uso wa Mungu haleluya amena haleluya amena Amen. Muri muntu wese, kila mtu yeyote. Iyo waje wese. Anayefika yeyote. Kugitichiwe. Ambaye amekuja kwa upekee. Azagaragara mbele ya maso. Na anaonekana mbele ya uso wa Mungu. Azaboneka mbele ya maso. Na anaonekana mbele za uso wa Mungu. Imana ntizi turebera gucya Mungu. Mungu haweze kutuangalia hivi sote kwa ujumla. Imana ntireba ngo bantu bo shalom bose. Mungu haweze kuangalia eti shalom watu wanaja. Imana ntizi reba ngo twabaye benshi. Mungu angalia kama tuko wengi. Imana ntizi reba ngo turi jana turamagana turi bihu. Mungu angalia tuko 100,000. Ariko ngo buri muntu wese. Lakini Mungu anaangalia mtu kwa upekee. Umuntu wese. Kila mtu kwa upekee. Ngo azaboneka mbele ya maso. Anaonekana la uso wa Mungu. Imani kakubona. Mungu anakuona. Imani kambona. Mungu ananiona. Imani kakubona. Mungu anakuona. Na mtu numuzuta imani tamubona. Hakuna hata yeyote ambaye Mungu haone mbele zake. Kwa zahagarara. Kila mmoja anasimama. Imbere ya maso yima. Mbele za uso wa Mungu. Akitenga. Na anasimama. Tauserukira uwundi. Hakuna naye wakilisha mwingine. Na uvugira uwundi. Hakuna naye mtetea mwingine. Umuntu ni kugitici. Kila mtu kwa upekee. Imani kakubona. Na Mungu anakuona. Imani kakubona ko hagese. Na Mungu anaona kama umefika. Amazi kavivura. Na Mungu anaitika. Atingu yake. Anasema fulani amefika. Atingu yake. Anasema fulani naye amefika. Imani hakuchu. Sira aradufasha muri Zaburi. Sira ndugu sira tafungua Zaburi. Zaburi ijana ni 22 igice mustari wa mbere kweza kwa kabiri Zaburi ya 122 mustari wa kwanza hadi mustari wake wa pili Turumba Felicien Felicien naye atatusaidia pia asome Zaburi ya 84 Zaburi ya 84 gatandatu no 8 Sita hadi na mstari wake wa 8. Mzee Simeon nawe aje kutusomera. Ah ndugu Simeon naye mzee atakuja kutusaidia kwa usomi pia. Zaburi 27. Zaburi ya 27. Umurongo wa 4 kugeza kwa 6. Mstari wake wa 4 hadi wa 6. Sinzi nimba zumvikanye. Sijue kama nyote mmesikia mahali ambapo tutakwenda kusoma. Dusome mu izina rya Yesu haravuga ngo narishimye ubwo bambwiraga bati tuje mu nzu y'Uwiteka Yerusalemu ibirenge byacu bihagaze mu marembo yawe amen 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 gatandatu no 8
aravuze ngo ahigwa umufiteho ufitemo imbaraga ahigwa abafite mu mitima inzira z'ijisiyoni iyo banyuze mu gikombe citwa baka bagihindura ahantu h'amasoko mvura y'umuhindo icambika imigisha bagenda bagwiza imbaraga umuntu wese uwo muri bo aboneka mu maso y'Imana y'Isiyoni amen amen Zaburi 27:4 kugeza kuri 6 Icyo nsaba uwiteka ni kimwe nico nzaje nshaka nukuba mu nzu y'Uwiteka iminsi yose ngiriho nkareba ubwiza bw'Uwiteka nkitegereza urusengero rwe kuko ku munsi w'amakuba azandindisha kumpisha mu ihema rye mu bwihisho bwo mu ihema rye niho azampisha azanshira hejuru ampagarike ku gitare nubu umutwe wanje uzashirwa hejuru y'abanzi banje bangose ntambire ibitambo by'ibyishimo mu ihema rye ndirimbe niko ko nzaririmba ishimwe ry'Uwiteka amen amen haleluya amen ijambo tuganiriye umunsi neno ambao tutarize kumuzia asubuhi ya leo na agaciro kinzu y'Imana ni samani ya nyumba ya Mungu agaciro kinzu y'Imana samani ya nyumba ya Mungu ndasaba yuko mukurikira cyane hapa ningewasi tuwe muweze kunifuata kuko iri jambo ngize iminsi nditekereza kwa sababu hii neno imekuja kwangu na nimechukua muda mrefu nikiitekeleza ngize iminsi nditekereza nina siku nyingi kabisa na anza kutekeleza juu ya hii neno hari gihe baza babwira umuntu ngubwirize kuna wakati wanaalika mtu kuwa mhubiri hawe nubwo bwo gupanga hakiri ukweze cyangwa amayinga hata wanaweza kukupatia mpango kabla ya mwezi ama majuma umuntu agashakisha ijambo kazuja kuriruka rivaho hapo unaingia kwa biblia unaanza kupekua ukaja kwa kurindu karijaho twihute pasteur unatoka fasi unaingia kwa fasi nyingine ukaja kurindu karivaho unaingia kwa nero unaliacha unaingia kwa nyingine ukaja kugera ngo ku minsi nkingahe utarabona ni hata unaweza kufikia siku ngapi hujapata neno ambalo utalifundisha akaba ni kindi gihugira ijambo na kuna wakati nyingine unasikia neno linapovujika ndani yako ukagicharana hapo na keti na hiyo neno ukazutekereza ukarambirwa yuko bakubwira ngo unangojea waweze kukupa mpango ya kuweza kuhubiri kugira ngo bashe kurivuka ili uweze kulichangia na wengine Imana ishimwe cyane Mungu wa mbinguni asifiwe ili jambo ndigiranye iminsi hii neno inakuwa ndani siku za kutosha agaciro duheze nzu y'Imana samani gani ambao tunaipatia nyumba ya Mungu urukundo dukunda nzu y'Imana upendo ambao tunapenda nyumba ya Mungu Imana ishimwe cyane Mungu wa mbinguni asifiwe turavugamo amagambo atatu hapo nitasema tu maneno matatu ijambo rya mbere no kugira inyota yo kuja mu nzu y'Imana. Neno ya kwanza ni kusikia ile shauku ya kuingia katika nyumba ya Mungu. Ijambo rya kabiri. Neno la pili. Tuvuge inzira zija mu nzu y'Imana. Njia ambazo mtu anazipitia kwa kuingia katika nyumba ya Mungu. Ijambo rya gatatu. Neno la tatu. Tuvuge inyungu ziba mu nzu. Hapo tutasema ni faida gani ambazo zinapatikana ndani ya nyumba ya Mungu. Imana ishimwe cyane. Mungu wa mbinguni asifiwe. Urukundo cyangwa sinyota kunyotera nzu y'Imana. Upendo au kiu ambao mtu anaisikia kuingia katika nyumba ya Mungu. Zaburi twasomye. Zaburi hii ambayo tumeisoma. Harimo zaburi za Dawidi. Mna zaburi ambazo ni za Dawidi. Harimo ni za Benekora. Na mna nyimbo za wana wa Kora pia. Haro muririmbyi waririmbye. Kuna mwimbaji ambaye ameimba hivi. Uriya musore ngo ni Bene na numudamu we Chance. Uyu Bene na mke wake Chance. Baravuga ngo zaburi ndirimba. Wanasema hii zaburi ambayo ninaimba. Ngo si ya Dawidi. Si zaburi ya Dawidi hapana. Ngo zaburi ndirimba. Zaburi ambao mimi ninaimba. Ngo si ya Benasafu. Hapana si watoto wa Asafu ambao wameimba. Ariko njewe. Lakini mimi na kenengo turirimba ndirimbo ya zaburi ya Dawidi. Ambao sisi tutaimba ni zaburi ya Dawidi ambayo tutaimba. Na kenengo tuvuge indirimbo se cyangwa zaburi za Dawidi. Ambapo tutasema nyimbo za Dawidi ama zaburi zake. Tuvuge na zaburi za Benekora. Na pia tutasema hii zaburi ambao wana wa Kora waliandika. Tutuja mu bisobanuro byinshi za theology. Labda hatutaingia katika theology ya nyingi sana hapo. Ariko gusa icante iri jambo. Lakini ile ambayo imenipatia shauku ya hii neno. Nijanara lisomye. Wakati nilisoma hii neno. Numva rirantsinze. Nikasikia kama mimi ninashindwa. Uvinyota abandi bagirira inzu y'Imana. Kuona ile shauku ama kiu ambayo wanakuwa nayo. Uvinyota abandi bagirira materani. Nikasikia
namna gani wengine wanasikia shauku ya kuingia katika mikusanyiko. Numva liranzinze. Kwangu mimi nikasikia kushindwa. Numva liranzinze kabisa. Kwangu mimi nikasikia kushindwa. Ndavuga ngo reka ndibasangize. Acha nikasema acha tuchangie sasa sote. Kugirango natwe tubashe kugira inyota. Ili na sisi tuweze kuwa na ile shauku au kiu. Yo gukunda inzu y'Imana. Ya kupenda nyumba ya Mungu. Yo gukunda materani. Na kupenda kukusanyika. Imana ishimwe cyane. Mungu wa mbinguni asifiwe. Imana ishimwe cyane. Mungu asifiwe. Dawidi we aravuga ngo Dawidi yeye hapa akasema hivi ngo narishimye narifurahi narishimye narifurahi ngubwo bambwiraga ngo tuje mu nzu wakati waliniambia tu twende nyumbani mwa Mungu Imana ishimwe cyane Mungu wa mbinguni asifiwe narishimye ubwo bambwiraga ngo tuje mu nzu y'Imana narifurahi wakati waliniambia tu twende nyumbani mwa Mungu Dawidi ni umuntu uwo ni umuntu umwe mu bambere bakunze inzu y'Imana Dawidi ni yeye miongoni mwa watu wa kwanza ambao walipenda nyumba ya Mungu kandi bayihesha agaciro na akaipatia thamani yake agaciro cyane akaipatia samani yake Imana ishimwe cyane Mungu wa mbinguni asifiwe Hari gihe kimwe Dawidi Kuna wakati mmoja Dawidi yigeze kunyotera kuba mu nzu y'Imana Alisikia shauku ya kwenda katika nyumba ya Mungu Murabizi ku muhungu wiwe Absalomo Unajua mtoto yake Absalom yigeze guhaguruka kumurwanya Yeye ambari simama kuweza kumpiganisha kugira ngo abashe kumukiza ku bwanga Ili aweze kumondoa kwa madaraka Dawidi yari umwami w'Israheli Dawidi alikuwa mfalme wa Israeli Umuhungu wiwe Absalomo Absalomo mtoto wake agira umugomo kugira ngo abashe Kafanya mugomo ili amuotoshe baba yake kwa madaraka. Ili amuondoe kwenye madaraka. Daudi arahunga. Daudi akakimbia. Arahunga. Akakimbia. Agende yo kure. Akaenda huko mbali. Aja mu buvumo. Akaingia katika Muribuka nigihe Sauli yagaza muhiga. Munasikia wakati Sauli alikuwa akimpiganisha. Daudi yagazage ndagahunga kajiyo mu buvumo. Daudi alikuwa akikimbia huko anaenda mbali na yeye anaingia kwenye mji kwa mwamba anakimbia. Akava Yerusalemu. Anatoka Yerusalemu. Akavisioni. Anatoka Sioni. Nituzaza tuvuga inzu y'Imana. Tukisema nyumba ya Mungu. Twakoresha magambo menshi. Hapo tunaweza kutumikisha maneno mengi. Kwavuga ngo mu nzu y'Imana. Tunasema nyumba ya Mungu. Kwavuga ngo mu mahema y'Imana. Tunasema hema za Mungu. Kwavuga ngo mu bikari by'Imana. Tunasema maskani ma Mungu. Kwavuga ngo Sioni. Hapo tunaweza kusema pia Sioni. Sioni ni mu nzu y'Imana. Sioni ni katika nyumba ya Mungu. Sioni niho muri siege. Sioni hapo ndipo ilikuwa kikao kikubwa. Niko byari bimeze cyo gihe. Hivyo ilikuwa hiyo wakati. Amaze Daudi agiyo ngiyo bamwirukanye yabuze kwagira. Daudi wakati alikimbia akiwa huko kwa ukimbizi. Amaze akumbura inzu y'Imana. Hapo sasa kaanza kusikia kiu na shauku ya kurudi katika nyumba ya Mungu. Akumbura inzu y'Imana. Akaanza kusikia shauku ya nyumba ya Mungu. Ndetse na bene Kora. Hata na watoto wa Kora pia. Nabo baramufasha. Nao wakamsaidia. Bavuze kimwe nabo. Nao wakasema kama vile Daudi. Aravuga ngo akasema hivi. Ngo mutima wanje unyote inzu y'Imana. Moyo wangu nasikia shauku ya Yesu ashimwe cyane. Bwana Yesu asifiwe. Umutima wanje unyote inzu y'Imana. Moyo wangu nasikia shauku ya kuingia katika nyumba ya Mungu. Kukwisari. Na hapo nikaanza kuitafakari. Biutera kukwisari. Na hapo nikasikia kwamba ninasikia kiu mingi. Kubera gukunda inzu y'Imana. Kwa sababu ya kusikia nyumba ya Mungu. Kubera gukunda Imana. Kwa sababu ya kumpenda huyu Mungu. Umutima wiwe wahagizwa no kuba mu nzu y'Imana. Moyo wako kasikia kiu, kasikia kiu na kuingia Mungu. Bigeza hagwisari. Na kusikia ku kiwango cha kufa kaza. Agumuma akawa gaza kabisa kubera gukumbura kwa sababu ya kusikia shauku ya neno ya katika nyumba ya Mungu Imani shimwe cyane Mungu wa mbinguni asifiwe Daudi yahagiswa Daudi akasikia hiyo kiu no kuba mu nzu y'Imana ya kuingia katika nyumba ya Mungu kwa Daudi ari mu bantu bakundaga inzu y'Imana tulisema kama Daudi ni miongoni mwa wale ambao walipenda nyumba ya Mungu abantu ari mu bantu baha Imana inzu y'Imana gakiri wale ambao walipea nyumba ya Mungu samani hari umunsi umwe Daudi yigeze gutekereza kuna siku Daudi aliketi na kuanza kutafakari haya aravuga ngo akasema hivi kanuba kirimani acha nimujengee Mungu wangu hekalu muri Samuel wa kabiri katika Samuel wa pili hapo ibice 7 murongo wa kabiri cyangwa se kugira sura yake ya 7 mstari wa 2 ukiendelea kusoma hapo Daudi aratekereza Daudi akaanza kutafakari sana arabwe se ni gute je sasa koba mu nzu zibitamenywa sisi tunaweza kujijengea manyumba ya kifahari koba mu nzu zimyerezi ama nyumba ya kifahari tukaba mu nzu za makaro ama nyumba bazo tunapamba kabisa ndani makaro nyumba bazo zinatamasamu nyumba za samani wariko ihema ry'Imana likaba mu maskani ya Mungu isanduka ry'Imana likaba mu ihema sanduku ya Mungu inabaki kwenye hema isanduka ry'Imana likaja sanduku ya Mungu inabaki kwenye hema aravuga ngiye kubakira imana iso
Hapo ndipo akaamua acha nimjengee Mungu hekalu. Ahamagara umuhanuzi Nathan. Akaita nabii Nathan kwake. Aramubwira ati ngiye kubakira Imana. Akamwambia Nathan ninaenda kumjengea Mungu hekalu. Imana ntiyoguma kuba mwihema. Mungu hawezi kubaki katika hema. Kwebwe turi mu mazume. Ili sisi tubaki katika nyumba za kifahari. Nathan aramubwira ngo. Nathan akamwambia hivi. Genda ukore ibyo umutima wawe. Enenda ukafanye ile moyo wako inakwambia kufanya. Imana ishimwe cha. Mungu wa mbinguni asifiwe. Mukeye imani bwira Nathan. Hapo nyuma sasa Mungu akamwambia Nathan. Imani bwira Nathan iramubwira ngo. Mungu akamwambia nabii Nathan hivi. Ugende ubwire Daudi. Enenda kwa Daudi ukamwambia hivi. Cho gitekerezo nagishimye. Ile mawazo yake nimeyakubali. Cho gitekerezo cho kubaka inzu yima. Hiyo mawazo kukujengea Mungu sa. Gitekerezo cho kubaka inzu. Ya kumjengea Mungu hekalu. Cho gitekerezo Daudi yagikuye. Je, Daudi hii mawazo alitosha wapi? Kwa mtu numwe nigeze nkibwira. Mwingine mtu ambaye alitaweza kuwaza hivi. Ara abandi ntigeze mbabwira ngo abantu bakiweza kuambia hayo. Icho gitekerezo cyavuye. Yeye ni wape mambapo ametosa hiyo mawazo. Aramubwira ngo ugende ubwire Dawidi. Enenda sasa ukamwambie Dawidi. Bosi wa uzano bakirezo. Haiko wewe ambao utajenga. Ata umwana wawe nuzano bakirezo. Lakini mtoto wako ndiye ambaye atanijengea hekalu. Ata kubera yuko wagize icho gitekerezo. Lakini kwa sababu umetafakari tu hiyo mawazo. Usomye kino gice. Ukisoma hiyo sura yote utaisikia saba. Kirimwe imigisha Imana yabwiye Dawidi. Hapo kuna baraka zote ambazo Mungu sasa alimwahidi. Kubera gutekereza nzo yiye. Kwa sababu tu ya ile mawazo ambayo imemfikia. Aramubwira ngo kubera yuko wabitekereje. Akamwambia kwa sababu tumepata hiyo mawazo. Ngo kuvuye umunsi. Tangu leo Mungu haizi na rikomeza. Hapa nitakuinua jina lako nitaliinua. Imani ishimwe cha. Mungu wa mbinguni asifiwe. Mungu haizi na ngo kuruta yani mazina yote. Ninakupa jina zaidi ya majina yote. Ngo kandi pia umwana wawe wivyari. Mtoto wako ambao umemzaa. Wavuye munda yawe. Ambaye ametoka kwa uzao wako. Ngo ni uzano bakirinzi. Ni yeye ambaye atanijengea hekalu. Atakuzungura aje kuntebeya. Ni yeye ambaye ataingia kwa kiti chako. Atuone uzano bakirinzi. Na huyu ndiye ataweza kujenga hekalu. Atuo mwana wawe. Huyu mtoto wako. Zamuheza kuruhuka imbere ya banzi. Mimi nitampatia kustarehe mbele za adui wake. Zamuha kuruhuka imbere ya banzi. Ataweza kustarehe mbele za adui wake. Kandi intebe yubwa. Na kiti cha enzi. Tizava mu rugo rwawe. Hakitatoka katika jamaa lako Daudi. Kandi pia ngo umwana wawe nambere umwana. Huyu mtoto wako kaitika kuwa mwana wangu. Niyemera. Akinikubali. Zamubera. Mimi nitakuwa baba yake. Na wazambera umwana. Naye atakuwa mwana kwangu. Atikandi. Pia sinzasubira kupokiza imbabazi. Na yeye sitaondoa tena rehema juu yake. Gente zizongera kumuvaho kuko zavuye kuri tawe. Rehema zangu zitatoka kwake zitaendelea kwa juu yake. Imani ishimwe cha. Mungu wa mbinguni asifiwe. Ni vizinshi Imana yavuza aho ngaha. Ni mengi ambao Mungu amesema hapo baraka hizo. Imigisha ijana no kuko Daudi gusiyatekereza. Hizo baraka tu zilitokana na kwa sababu Daudi alipata wazo nzuri. Imani muheze imigisha. Mungu akambariki. Imigisha ikomeye cha. Baraka kubwa sana. Kubera yuko yatekereje nzuri. Kwa sababu tu ya kuweza kutafakari juu ya nyumba ya Mungu. Imani ishimwe cha. Mungu wa mbinguni asifiwe. Imani ishimwe cha. Mungu asifiwe. Daudi aravuga ngo. Daudi akasema tena. Mu mutima wanje unyoteye ibyo y'Imana. Moyo wangu nasikia kiu ya kuingia katika nyumba ya Mungu. Ngombe utera kugusari. Na hapo sasa nasikia kuvagaza kabisa. Imani ishimwe cha. Mungu wa mbinguni asifiwe. Harundi muntu wagize inyota. Kuna mwingine mtu naye alipata hiyo kiu. Changwe sabandi bantu. Hao watu wengine. Ubwoko bw'Israeli bwajanwe amateka. Taifa la Israeli. Bagenda i Babylon. Walifika huko Babiloni. Baragenda baratura. Wakabaki mateka huko. Baja kure inzu y'Imana. Wakaenda mbali na nyumba ya Mungu. Ngo bashiki baricara baratura. Wakati waliketi na kustarehe. Nibaza byenda ko nta materaniro bagiraga. Ninawazia kama hiyo wakati wakukua na kusanyika tena. Nibaza ko nta kanisa bagiraga. Hawakukua hata na kanisa. Kuko bari mu nzu y'ubunyage. Kwa sababu walikuwa katika mateka. Baricara. Wakaketi huko. Barakumbura. Wakaanza kusikia shauku. Bakumbura Sioni. Wakaanza sikia shauku ya kufika Sioni tena. Bakumbura inzu y'Imana. Wakasikia shauku ya kuona nyumba ya Mungu. Ngo baricara. Wakaketi. Mara ijambo ry'Imana riravuga ngo. Neno la Mungu hapa inasema hivi. Ngo bicara kumigezi y'Babiloni. Waliketi kwenye chemchemi za Babiloni mitoni. Wakaza bicara uri munsi. Kila siku waliketi kwenye mitoni. Ngo bakari.
wanaanza kulia. Mabibuki Sioni. Wakati wote waliposikia huko ya Sioni. Wakakamata vinanda vyao. Wakavuga ngo. Wanasema hivi. Mchado watuzongera tugere Sioni. Tungelipata heri tena tufike Sioni. Tungelikuwa tena waheri tufike tena Sioni. Mungu wa mbinguni asifiwe. Hallelujah. Amena. Mchado ngo tuzongera tugere. Tungelipata tena kufika huko Sayuni. Nanga zao wakazimanika kubiti zao kumiani. Nanga zao na vinanda waliviweka. Ili tuweze kufika tena tuone nyumba ya Mungu. Imani shimwe cyane. Mungu wa mbinguni asifiwe. Ami Babiloni ngo bakababwira. Watu wa Babiloni wanawaambia hivi. Ati nyauna ni muturirimbe. Wandugu mwanze kutuimbia zile nyimbo. Muturirimbe kuri zandi ni monzi. Zile nyimbo ambazo mwiko mkimba Sayuni. Nao bara baririmbi bakombe. Walikuwa ni waimbaji maalumu hapo. Amaze ngo bakababwira. Nao wanawajibia hivi. Munyauna ni muturirimbe. Ah tunawasimu tuimbie nyimbo. Abo Israeli bakavuga ngo. Wana wa Israeli wanawaambia. Mwese twaririmbire. Je tunaweza kuimbia Mungu wetu namna gani na tukatika mateka? Je, tunaweza kumwimbia Mungu wetu namna gani? Turi mubunyaki. Na tukiwa katika mateka. Turi mugihugu chubunyaki. Tukiwa katika nchi ya mateka. Haiwezekani kwetu tupate kumwimbia. Turi mubunyaki. Tukiwa katika mateka tuweze kuimba. Ati ngombwa tuzasubiri Sioni. Ni lazima tuweze kurudi Sioni. Kongere tuwe mozo. Na hapo tukiingia katika nyumba ya Mungu tutaimba. Imani shimwe cha. Mungu wa mbinguni asifiwe. Tekereje kundabandi bagira inyota inzu nyuma. Waza sikia gisi wengine wanasikia shauku ya kuingia katika nyumba ya Mungu. Ndumba biransinze cha. Mimi nikasikia kwangu ninashindwa. Harundi mtu akizi nyota. Kuna mwingine mtu naye alikuwa na hiyo kiu. Yo kuba munzu yima. Ya kubaki katika nyumba ya Mungu. Niona. Niona. Umuhanuzi Yona. Nabii Yona. Yona. Nabii Yona kama vile mtu. Murabizi kwa Imana yamuhamagaye ngo agende aje kubwiriza ubwoko bw'Imana Ninewe. Mungu alimutuma kwenda huko Ninewe. Ati genda uje kubabwiriza. Akambia enenda ukahubiri watu wa Ninewe. Bari baracumuye. Hao watu walikuwa watayari wamemkosea Mungu. Aramubwiye ati genda uhwigisha ubwoko bwa. Mungu akamwambia na Yona wende kure kuwahubiri. Yona ranga. Yona akakataa. Ahunga maso y'Imana. Akakimbia uso wa Mungu. Agenda Tarshishi. Akaenda Tarsisi. Afata ubwato ngo aje Tarsisi. Akachukua chombo akaenda Tarsisi. Ngo ahunge maso hima. Wakati alitafuta kukimbia uso wa Mungu. Aragenda ngo ashike mu nyanja iyo hakati. Wakati alifika katika bahari iyo hakati ndijua. Imana ituma muhengeri mwishi. Mungu akaleta mpepeo mkubwa. Ukubita bwa bwato. Ukapiga hiyo bwato. Bwato bwenda kurengera. Ikapigwa na ikatafuta kuzama. Bashaka kumenya impamvu. Watu ambao walikuwa ndani ya chombo wakatafuta kujua sababu. Kugezaho bagize ubufindo. Wakaanza kupiga kura baravuga ngo bamenye impambu ya tumwe tujue kwa sababu gani tumepigwa hivi ubufindo bufata Yona iyo kura ikamkamata Yona Yona baramufata batamu Yona walipomshika na wakamtupa ndani ya bahari bamutamunyanja walimtupa ndani ya bahari Imana yohereza urufiruni ah Mungu akatuma samaki mkubwa ruraza rumira Yona na hiyo sasa na ikamchukua Yona ikamumeza ruramushana mundi baya na ikampeleka huko chini virindini vya maji Yona ageze iyo mu Unsi. Wakati Yona alikuwa kwa virindini katika maji arasenga akaanza kuomba akakumbuka kuomba usomye muri Yona kabiri ukisoma sura ya Yona ya pili icho gice cyose ukagisoma ukimaliza kusoma hiyo sura ya pili amaze ngo Yona arasenga Yona akaanza kuomba Mungu asenga ari munda y'urufi akaomba kiwa ndani ya tumbo la samaki Imana ishimwe cha Mungu wa mbinguni asifiwe Yona arasenga Yona kaomba aravuga ngo akasema hivi Ngo nagiye muhengeri. Niliingia katika virindini vya maji. Ngo ibigogo bya amazi birandenge. Maji kakuwa juu yangu. Ngo inja munsi y'imisosi. Nikaingia chini ya milima. Nja munda yisi. Nikaingia katika tumbo la nchi. Nja munda y'inyanja. Nikaingia katika tumbo la bahari. Nja munda y'urufi. Na nikaingia katika tumbo la samaki pia. Ibigogo birandenge. Hapo sasa virindini vya maji. Ariko ngoma. Lakini wewe Mungu ashaka gutakirima akaanza kumulilia Mungu atibanu nibuke nubwo nagutumuye Mungu nikumbuke hata nilikukosea Imana nubwo nagutumuye hata nilikukosea Mungu nikumbuke nuongeza hantu ndashobora kuoneka nabaha hata bahari watu waweze kunisikia bari kunibuke lakini wewe Mungu nikumbuke mwonzongere mbono rusengero ili niweze kuona tena hekalu la Mungu Yesu shimwe cha Mungu wa mbinguni asifiwe mwonzongere mbono rusengero ili niweze kuona tu tena hekalu la Mungu mwonzongere mbono rusengero nione tu hekalu la Mungu mwonzongere mbono rusengero nione tu tena hekalu la Mungu Yesu zukumbura rusengero je swali ni kwako na unataka shauku uzawibuka urusengero rw'Imana na unakumbuka hekalu la Mungu uzawibuka munzu y'Imana unakumbuka kuingia katika nyumba ya Mungu uzawibuka ukabikumbura unaweza kuwa na shauku na kuweza kuiona na kuingia ndani Imana ishimwe cha Mungu amigo nasifiwe icatumye mvuga ngo ni jambo ndigiranye iminsi
Kwa nini nimesanka ineni na kuwa kwangu siku za kutosha? Kuna wakati ninatafakari kwangu. Kagira ni chumwe runtagera hano mu. Ninafanya hata juma yote mzima asifike hapa kanisani. Yinga. Ninakuja hapa tu siku ya Mungu. Nina ngasanka za kuri. Na ninakuja tena siku ya Mungu tena. Ndatekereza ndi. Ninawazia hivi sasa. Siyo nyota inzu y'Imana. Je, hiyo shauku nao kiu? Nanje ndayifite. Niko nayo. Nanje ndayifite. Mimi ninakuwa na hiyo shauku. Ese wewe urayifite. Je, sasa kwako wewe unakuwa na utekeleza kangahe? Wewe unatafakari mara ngapi? Utekeleza inzu y'Imana kangahe? Ni mara ngapi unatafakari nyumba ya Mungu? Utekeleza ukangahe? Ni mara ngapi unapotembea unaiwazia? Ukavikumbura ukangahe? Na unaifanya mara ngapi? Yona yagize iminsi 3 gusa. Yona alifanya tu ni siku 3. Ataja mu rusengero. Wakati tu akuingia katika hekalu. Yaramizwe iyo ngiyo mukuzimu. Wakati alikuwa huko virindini mwa maji. Atangira kuririra Imana. Akaanza kumulilia Mungu. Atangira gutakira Imana. Akaanza kumulilia Mungu. Ati Imana uzakiza aha. Mungu niondoe mahali hapa. Ngongere mbone inzu y'Imana. Niweze kuona tena hekalu yako. Mbone urusengero rw'Imana. Niweze kuona tena nyumba yako. Mwene data nawe. Ndogo yangu uliye hapa. Yesu zutekereza inzu y'Imana. Ni mara ngapi unatafakari juu ya nyumba yako? Uzoyikumbura. Je, unakuwa na shauku? Urayikunda. Unaipenda? Uzawinjira kanga. Unaingia mara ngapi? Harugo umuntu ashobora kugira n'ukweza atagira mu nzu y'Imana. Kuna wakati mtu anaweza kufanya hata mwezi mzima aingie katika nyumba ya Mungu. Ichampa ngo tu kumbure. Ingelikuwa heri sote tuwe na hiyo shauku. Ichampa ngo tugire inyota. Tuwe na kiu. Y'ijambo ry'Imana. Ya kuwa na neno ya Mungu. Yo kuba mu nzu y'Imana. Ya kuingia katika nyumba ya Mungu. Yo kunyotera Imana. Ya kusikia kiu ya Mungu. Imana ishimwe cyane. Mungu wa mbinguni asifiwe. Imana ishimwe cyane. Mungu asifiwe sana. Ese ko turumvikana? Je, tunaelewana? Ko turumvikana? Je, munanisikia? Duheze Yesu chubahiro. Utukufu kwa Mungu. Duheze Imana chubahiro. Utukufu kwa Mungu. Imana ishimwe cyane. Mungu wa mbinguni asifiwe. Sinzi nimba ari doctrine ya sepake. Sijue kama ni doctrine yetu. Nimba haraho byanditse muri sepake mu bitabo byayo. Kama kwa buku za sepake wanaandika. Kuvuga ngo abantu bazoza bagera mu rusengero babumva ijambo ry'Imana. Wakati watu wanafika ndani abantu baza bamabaceceka gusa ngo kumurategeye watu watulie tu na kusikiliza ariko ni byiza ko twerekana n'ibyishimo nani ya muhimu tuwe tunaonesha hata furaha pia tuzatwishimira ijambo ry'Imana tuwe tunafurahia neno la Mungu mwakira ijambo ry'Imana pokeeni neno la Mungu twishimira ijambo ry'Imana furahini neno la Mungu Yesu ashimwe cyane Bwana Yesu asifiwe nimbari gisepake kizakidufata akama ni sepake ambayo inatuma na tuzuza tuzatugiranga tuciambure tuwe tunasikia wakati mmoja kuivua amaze twishimira ijambo tusikie tukufurahia neno la Mungu. Daudi waravuga ngo. Daudi akasema hivi. Narishi. Narifurahi. Ngubwo bambiye ngo tuje. Wakati waliniambia twende nyumbani mwa Mungu. Ese na uzawishima. Jana wewe unasikia kaiyo furaha. Uzugera mu nzu y'Imana ukishima. Wakati unaingia na nyumba ya Mungu unasikia furaha. Iyo uingie mu nzu y'Imana uzawishima. Unasikia furaha wakati unaingia na nyumba ya Mungu. Chango ushikukifumba atagusa. Au unafika tu ile desturi yetu ya sepaku na nyamanzu na tulia. Ukagumukareba bandi gusa. Unaanza kuangalia wengine. Imana idufashe tuzatwishimire jambo. Mungu awana tusaidia tufurahie neno la Mungu. Imana ishimwe cyane. Mungu asifiwe sana. Ijambo rya kabiri. Neno la pili. Inzira zija mu nzu y'Imana. Njia za kwenda katika nyumba ya Mungu. Inzira zija mu nzu y'Imana. Njia za kuelekea kwenye nyumba ya Mungu. Badusomeye Zaburi 84. Tumesoma Zaburi ya 86. Ivuga ngo. Ya ambayo nimesema hivi. 84. 84. Umurongo wa 4 no ku. Mstari wa 4. Ndugukomeza. Na kuendelea chini hapo. Haravuga gutya ngo nesema hivi hiyo Zaburi wahirwa bagufite mu imbaraga ni waheri wale ambao na wanakuwa na hizo njia wahirwa abafite mu mitima yabo ni heri wale ambao wanakuwa ndani ya mioyo yao inzira zishisiyoni njia ambazo zinaenda Sayuni ahirwa abafite mu mitima yabo ni waheri ambao wanakuwa ndani ya mioyo yao inzira zishisiyoni njia ambazo zinaenda Sayuni mu mutima wawe hari nzira. Je, katika moyo wako kuna njia? Mu mutima wawe hari nzira ziji Sioni. Je, katika moyo wako kuna njia za kwenda Sayuni? Iryo jambo nditekereje neza. Wakati nitafakari neno vizuri. Hari ubwo ryogora kumvikana. Inaweza kuwa ngumu kusikia kidogo. Kuvuga ngo mu mutima wawe habi nzira ziji Sioni. Kwa kusema ndani ya moyo wako mukuwe njia za kwenda Sayuni. Ndisobanukirwa kundi. Labda unaweza kuitafakari vingine. Maana yake murandi magambo biravuga ngo kwa maneno mengine niseme hivi ya urahisi ahirwa ni waheri abantu bafite ni watu ambao wanakuwa imitima mioyo iri munzira ambayo inaelekea zije Sioni
zinayokwenda Sayuni. Amen. Amena. Hahirwa. Ni waheri abafite imitima wale ambao wanakuwa na mioyo ili munzira ambaye inakuwa katika njia zishi sio zinakwenda Sayuni. Sikuwa gusango ni nzira ziri mu mitima, sikusema tukani njia ambazo zinakuwa ndani ya mioyo. Ahubwo kandi ni imitima ni munzira, ao ni mioyo ambayo inakuwa katika safari ya kwenda Sayuni. Turahumvishije? Je, hapo tunaelewana sasa? Turahumvikanye neza? Mnaelewa vizuri? Nimba ufite mu mutima inzira zishi Sion, kama ndani ya moyo wako mna njia za kwenda Sayuni. Birasoma anuga ngo mutima wawe, maana yake moyo wako uri mu nzira ndio ambao unakuwa katika njia zishi Sion ambaye anakwenda Sayuni. Imani shimwe cha Mungu wa mbinguni asifiwe. Yesu ashimwe cha Yesu asifiwe. Inzira zishi Sion, njia za kwenda Sayuni, uzisomye neza. Ukizisoma vizuri harimo ibibasi. Muna shida kuza munzu y'Imana ya kuingia katika nyumba ya Mungu. Tabwa ni zoroshe. Ha, si rahisi. Ni ntambara. Ni vita. Ni ntambara. Ni vita. Hariho intambara hari. Kuna vita hapo. Hari ibikombe. Hapo kuna chokomo. Hapo kuna mabonde. Imana ishimwe cha. Mungu wa mbinguni asikie. Umuririmbyi yaravuze ngo. Mbaje akasema hivi. Ngo mu misozi na mataba. Ah, katika vilima na mabonde. Ngo niho duca tujibwa. Hapo ndipo tunapitia tukienda kwa wao wafalme. Imana ishimwe cha. Mungu wa mbinguni asifiwe. Ngo mu misozi na mataba. Ah, katika vilima na mabonde. Ese nuko avuga? Ni vile mwimbaji alisema. Nuko avuga? Mumiko mubikombe ni misozi. Ah, katika vichongomo na milima. Ngo mumikombe ni misozi. Vichongomo na milima. Ngo ni otu za dotu. Ni hapo tunapitia tukienda kwenye ufalme. Inzira ziji Sioni. Njia za kwenda Sayuni. Ziracha mubikombe. Zinapita katika machongomo. Ziracha misozi. Zinapita katika milima. Ziracha mubigeragezo. Zinapita katika majaribu. Ziracha mubibazo. Zinapita katika shida. Waho ni otu za dotu. Ni hapo ambapo tunapitia tukienda kwenye ufalme wetu. Imani shimwe cha. Mungu wa mbinguni asifiwe. Ari kwijambo rikatubwira ngo hapa neno tena natuambia hivi. Hiyo wafuye kugira gusa mutima uri munzi. Ukiwa tu na moyo wa kuelekea katika njia. Ukienda munzu zisiona. Ah, ukienda tu Sayuni. Uyugeze muri za bikombe ni misozi. Ukipita katika vile vibombe. Ukienda katika ufalme. Ugacha mu gikombe. Unapita katika biba. Chitwa back. Hapo vilima vya kilio. Chitwa back. Ah, kilima ya vibombe vya kilio. Imani zihindura masoko. Hapo Mungu hubadilishi na kuacha michemi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngimani zihindura masoko. Hapo Mungu hubadili hivyo vilio. Waura ni vibazo. Ah, tunapokutana na maswali. Ngimani kabihindura masoko. Mungu geuzi na kuacha michemi. Kabihindura masoko. Inakuacha michemi. Kwa masoko imigezi ya michemi na mito ya baraka. Gatangira gutemba. Hapo inaanza kutiririka. Imigezi gatangira gutemba. Hapo vinaanza kutiririka. Iyo wapuye kugira gusa mu mutima. Ukiwa tu na hiyo moyo. Mutima wa uri mu nzira zije Sion. Moyo wako ukiwa tuna njia kwenda Sayuni. Mimigezi katangira gutu. Hapo chemchem zinaanza kuja. Imani shimwe cha. Mungu wa mbinguni asifiwe. Kwa yamara ngu mvura yimuhindo. Ah, hiyo mvua sasa ya masika. Imburi kakigwamo. Nayo inanyeshea hapo. Mikagihinduri migisha. Na inaibadilisha kwa baraka yote. Hallelujah. Amen. Mikagihinduri migisha. Hapo inabadilisha vilio na kwa baraka. Ngo ni misozi. Ile milima na michokomo. Ngo ikagihinduri migisha. Inaifa inakuwa baraka. Ikagihindura imigezi. Inakuwa ni chemichemi na mito. Ikagihindura amari. Na hapo inakuwa ni maji. Abantu wa Shalom ba Legerm. Ah, watu wa Legerm na Shalom. Ba fashide tana. Wao wamenibariki kwa wimbo. Bali limzi ndirimbo ziwanye ni bingiye kuvuga. Waliimba sawa bibi na tafuta kusema. Izo ndirimbo za mariva. Ah, hiyo nyimbo ambazo wamesema za chemichemi. Bageze muri izo nzira. Wakati watu wanafikia katika njia hizo. Kwanza wagihindura maso. Ah, hiyo vilio inabadiliki na kuwa ni baraka. Imani shimwe cha. Amena. Imani shimwe cha. Amena. Niyo bageze mu gikombe chitwa back. Wakifika katika kile kivuli cha kilio. Wagihindura hantu. Wanakibadilisha kinakuwa ni baraka. Hantu himigeze. Ah, inakuwa ni chemichemi na mito. Agahinduka hantu amari. Na hapo kuna geuka visima. Araba na wakobwa baririmbye. Kuna watoto wa binti ambao wameimba. Baririmba ngo. Wameimba hivi. Imbaraga zawe ma. Nguvu zako Mungu. Imbaraga zawe ma. Nguvu zako Mungu. Imbaraga zawe. Ui teka mana yange. Zitumye nongera kuvoma kwiriwa yamashimwe ituma
nongera zitumye nongera kuvoma mireba yamashi yo tugeze mu gikombe cyitwa baka tukipita katika kile kivuli cha kilio turi mu nzira zije siyo tukiwa na njia za kwenda Sayuni wakizagi hinduka kuba amariva hapo inageuka kuwa visima vya abantu bakongera bakavoma mariva yibye na watu wanashota tena baraka na furaha abantu bakongera bakavoma kwiriba rya mashini na watu wanakuja wanachota kwa baraka haleluya amen abantu bakongera bakavoma kwiriba rya mashini watu wanachota tena kwa kile kisima cha baraka ikibazo ufite nuko mu mutima wawe hatari nzira ziri swali ambao unakuwa nayo ni kwamba katika moyo wako au unaanza kwenda sio ikibazo ufite nuko umutima wawe utari mu nzira ziri sio swali ambao unayo kuwa nayo ni kwamba moyo wako hauko katika njia ya kwenda sio umutima wawe ugire nzira ziri sio moyo wako unahitaji kuwa na njia ya kwenda sio umutima wawe ube mu nzira ziri sio moyo wako uwe na njia ya kwenda sayuni Imani shimwe. Mungu wa mbinguni asifiwe. Imani shimwe. Mungu asifiwe. Utuveriwa. Utuveru mucho mungishima manuhanga rarane Utuereva mutayo Utuero mucho mungishima Manuhaga rarane natwe Utuereva mutayo Utuero mucho mungishima manuhaga rarane natwe Dweze Yesu chubairo Utukufu kwa Mungu sote Yesu ashimwe cyane Bwana Yesu asifiwe Yesu ashimwe cyane Bwana Yesu asifiwe Hallelujah Amen Munzira zije sio Njia za kwenda Sayuni Munzira zije sio Katika njia za kwenda Sayuni Hamara ngo guhinduka hantu hamasoko Inapobadilika inakuwa baraka Twamara kuvoma kumariwa yibyishimo Tunaposhota kwa zile chemcheme za furaha ngwa mazengo tukagenda tuongererwa imbaraka Hapo sasa tunaenda kwa usujao Tukagenda tuongererwa imbaraka Hapo tunaenda tukiongezewa tena. Tunaenda tukiongererwa imbaraga. Na nguvu zinaongezeka. Ikibazo tugira shida ambayo tunakuwa nayo. Nuko ndatori nzira ngo tugende. Ni kwamba atu kama safari twende tufashe nzira tukagenda. Lakini tunapoenda uko duteye ntamu. Gisi tunapopiga hatua. Tukiongererwa imbaraga. Nguvu zinaongezeka. Kateri ntamu. Tukipiga tena hatua nyingine. Tukiongererwa imbaraga. Nguvu tena zinaongezeka. Kateri ntamu. Tukipiga tena hatua. Tukiongererwa imbaraga. Nguvu tena zinaongezeka. Imani shimwe cyane. Mungu wa mbinguni asifiwe. Haleluya. Amen. Ngubagenda bongererwa imbaraga. Wanaenda wakiongezewa nguvu kila wakati. Uko bagenda bakagenda. Wakati wote wanapopiga hatua wanaongezewa nguvu. Imani shimwe cyane. Mungu wa mbinguni asifiwe. Bakagenda bongererwa imbaraga. Wanakwenda wakiongezewa nguvu. Imani shimwe cyane. Mungu asifiwe. Ngoba kageraho bagera isiyo wanapofika Sayuni ngoba geri siyo wanapofika Sayuni sasa jambo ni sasa neno ambalo linafurahisha hapa ngoba geri siyo wanapofika Sayuni bahageze neza neza baba mazikongerwa ni baraka kuna wakati waliongezewa nguvu ngo buri mtu wese kila mtu yeyote akagaragara mbele ya maso na kila mtu anaonekana mbele ya uso wa Mungu haleluya amen haleluya amen haleluya amen buri mtu wese kila mtu yeyote iyo waje wese Amnaye fika yeyote kugiti chiwe ambaye amekuja kwa upekee azagaragara imbere ya maso na anaonekana mbele ya uso wa Mungu azaboneka imbere ya maso na anaonekana mbele za uso wa Mungu Imana ntizi turebera gucya Mungu haweze kutuangalia hivi sote kwa ujumla Imana ntireba ngo bantu bo shalom bose Mungu haweze kuangalia eti shalom watu wanajaa Imana ntizi reba ngo twabaye benshi Mungu angalia kama tuko wengi Imana ntizi reba ngo turi jana turamagana turi bihu Mungu angalia tuko 100,000 ariko ngo buri mtu wese lakini Mungu anaangalia mtu kwa upekee umuntu wese kila mtu kwa upekee ngo azaboneka imbere ya maso anaonekana
kwerera uso wa Mungu. Imani kakubona. Mungu anakuona. Imani kambona. Mungu ananiona. Imani kakubona. Mungu anakuona. Na muntu numuntu zutaha Imani tamubona. Hakuna hata yeyote ambaye Mungu hawezi kuzahagarara. Kila mmoja nasimama. Imbere ya maso y'Imana. Mbele za uso wa Mungu. Akitenga. Na anasimama. Tauserukira uwundi. Hakuna naye wakilisha mwingine. Na uvugira uwundi. Hakuna naye mtetea mwingine. Umuntu ni kugitici. Kila mtu kwa upekee. Ama Imani kakubona kwa. Na Mungu anakuona. Imani kakubona kwa hagesi. Na Mungu anaona kama umefika. Ama zikavivura. Na Mungu anaitika. Atingu yake. Anasema fulani amefika. Atingu yake. Anasema fulani naye amefika. Imani hakuchu. Na Mungu asifiwe. Imani hakuchu. Mungu tukufuwe wake. Imani hakuchu. Mungu tukufuwe wake. Hallelujah. Amena. Hallelujah. Amena. Dawidi yarantangaje. Dawidi amenishangaza wakati nilisoma. Yageza havuga ngo. Alifika kwa fasi ambapo amesema hivi Dawidi. Ngo ni yibirenge byacu bipfuye guhagarara mu marembo. Ata miguu yetu tu nyayo zetu zisimame kwenye lango. Ngigafano guhagarara mu marembo isi isi. Inasimama tu kwenye lango la kwenda Sayuni. Awe nubwo uhunzu guhagarara hari haruguru mu marembo y'ikanisa. Hapo napokuja tu nasimama pale kwenye mlango wa kanisa. Mu marembo y'inzu y'Imana. Kwenye milango ya kanisa. Naongo afita gachi. Hapo nako kuna samani yake. Ana gachiro kao. Kuna samani ya kufika tupani. Ngo wigafa guhagara. Na hiyo miguu tu inafika tu inasimama hapo. Mu marembo y'isi yo. Kwenye milango ya Sayuni. Ndimwumba ko bitangaje ba. Hamusikia kama hiyo mambo ya kusangaza. No mu marembo gusa. Kwenye milango tu. Nimbuturutse ngiriyinguba. Unatoka huko nguba. Ugafa guhagara hari ya herekeye hano. Unasimama tu kwa njia ya kuja tu kwa kanisa. Ibirenge byawe bigafa guhagara mu marembo ya Shalom. Ni yako tu na miguu yako inasimama ninaenda Sayuni. Aho na Imani zivuvu. Mungu naye hapa na kuitika. Ati mzibura hagaze no mu marembo. Mungu anaitika huyu na tayari amefika kwenye malango. Mungu ameona sifiwe. Ata hanahu ya hagaze numarehemu. Anasema uyu nae tayari ya mefika. Mungu anaitika. Ara manuka. Anashuka Dawidi. Agira hali ya umarijangu. Akafika hapo kwenye mlango. Hali ya umarijangu. Hale pale kwenye mlango. Ara mugango. Akasema hapo kwenye mlango. Ngonkunda kuwa mumarijangu wenzu yima. Ninapendezwa sana na kusimama kwenye mlango wa nyumba ya Mungu. Ngonkunda kuhagara na munzu yimarembu. Mumarijangu. Nisimame tu kwenye mlango wa nyumba ya Mungu. Ngobira rutakuwa mahema ya banyo. Hapo ni zaidi ya kubaki kwenye siku za kutosha kwenye mlango. Kuhagara na mumarijangu kusa wenzu yima. Kusimama tu kwenye mlango. Ngobira rutakuwa mahema ya banyo. Ni zaidi ya kubaki katika hema ya wapagani. Imani shimwe cha. Mungu wa mbinguni asifiwe. Nushaka uzazuzu hagarare hari. Ningekuambia hata tu unakuja unasimamia tu pale kwenye mlango. Ni baraka zikaza kakubusa. Kama ni kazi ambayo inakuzuiza. Ni bali zindi shughuli. Kama ni shughuli nyingine. Udafite umwanya wa materani. Hauna hata wakati ya kuwa kukusanyika. Uzazuzu ufe guhagarara hari ya murya. Unakuja tu ufike pale kwenye mlango. Nushaka usubireyo. Na baadaye unarudi. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo neno la Mungu imesema hivi biraruta hari ya handi hose waruhe hapo ni zaidi ya ile fati nyingine ambapo ulikuwa kuhagarara hari ya gusa mu muryango w'inzu w'Imana kusimama tu kwenye mlango wa nyumba ya Mungu ngo biraruta kuwa mu mahema ya banyaga ni zaidi ya kubaki kwenye hema za wapagani huko nje mbega gachiro kinzu y'Imana sikia samani ya nyumba ya Mungu mbega gachiro kinzu y'Imana sikia samani ya nyumba ya Mungu icampa ngo tugira ko gachiro ko ingelikuwa kwetu ndani ya mioyo yetu tuwe na yesho tuzumve nkuko abandi bavyo tuweze kuisikia kama vile wengine walisikia. Champa ngo kumba gachiro kizuri. Ingelikuwa heri na sisi tusikie hiyo shauku. Kugira ngo natwe tuzatwifuze. Na sisi tuwe tunatamani hiyo. Bene Kora baravuze muri Zaburi ya 42. Wana wa Kora kwa Zaburi ya 42. Baravuga ngo wanasema hivi. Ngo kwimbara kazi. Kama vile nyara ngo yahagiswa. Vile navyo sikia kiu. No gushaka imigezi yangu. Na kutafuta mito ya maji. Imbara kazi. Nyara imparakazi ni nyamaswa ni mnyama nagafisi kamwe ni mnyama mmoja ngo kazaka girinyota kakahagizwa kakagenda ambao ikisikia kiu inakimbia kwenda kutafuta maji ikagenda kimigezi shaka maji inakwenda bali kabisa kitafuta ikahagizwa mutima wayo kahagiza na moyo wake kabisa nasikia imparakazi yahagizwa no gushaka imigezi kama vile nyara inatafuta maji ndi kuputima wande wa hivyo hivyo moyo wangu na mimi namtafuta Bwana ni kuputima wande wa hagizwa no kumimbere ya maso yangu ndio na mimi moyo wangu natafuta Imitima yacu yahagizwe no gushaka imana. Yoyo yetu itafute imitima yacu yahagizwe no kuba muzima. Yoyo yetu itafute kuwa ndani ya mwibabu. Imitima yacu yahagizwe no gushaka imana. Yoyo yetu itafute. Imana ishimwe cyane. Mungu wa mbinguni asifiwe. Imana ishimwe cyane. Mungu wa mbinguni asifiwe. Imana ishimwe cyane. Mungu wa mbinguni asifiwe. Ijambo rya gatatu twavuze. Neno la tatu ambao tumelisema. Inyungu dukura mu nzu y'Imana.
Faida ambayo tunaipata katika nyumba ya Mungu. Inyungu dukura mu nzu y'Imana. Faida ambayo tunaipata katika nyumba ya Mungu. Twamaze guca muri ziriya nzira. Tayari tumezungumza juu ya njia. Twamaze kugera mu marembo. Tayari tumefika kwenye mlango. Twamaze kugera mu muryango. Tayari tumefika kwa mlango wa nyumba ya Mungu. No, turinjiye mu nzu y'Imana. Hapo tayari sasa tunaingia katika nyumba ya Mungu. Mu mahema y'Imana. Katika hema za Mungu. Mu mahema y'Imana. Katika maskani ya Mungu. Daudi arandika ngo. Daudi akaandika hivi. Ngo munsi umwe gusa. Akasema siku tu moja. Umunsi umwe. Siku moja. Umunsi umwe. Siku moja. Ngo mu nzu y'Ima. Katika nyumba ya Mungu. Ngo raruti minsi igihumbi mara hanze. Ni zaidi ya miaka 1000 ambayo nafanya huko katika vingine. Iminsi igihumbi. Siku 1000. Ngo raruti minsi igihumbi. Ni zaidi ya siku 1000. Uzugira hanze. Ambazo unazifanya katika shughuli zingine. Iminsi igihumbi abizi mibare byenda bandusha. Wale ambao walijifunza hesabu siku 1000. Ni kimyaka 3 irenga. Ni zaidi ya miaka 3 na zaidi. Iminsi igihumbi ni imyaka 3 irenga. Ni miaka 3 na zaidi. Uyu munsi umwe waje hano gusa. Hii tu siku mwamba umekuja hapa. Uyu munsi umwe twageze hano gusa. Huyu ambao tumefika hapa leo. Uraruta imyaka 3 tugize hari hanze. Ni zaidi ya miaka 3 ambao tunakuwa katika shughuli huko nje. Ibyo birumvikanye. Je, munasikia gisi bibi nasema? Murumva ukuntu bifite agaciro kuba mu nzu y'Imana. Usikia gisi nakuwa na samani kwa katika nyumba. Munsi umwe gusa. Siku tu moja. Ugapfa kwinjira hari ya gusa. Unaingia tu ndani ya nyumba. Ukazukicara hanga. Unakuja na keti. Biraruta imyaka 3. Ni zaidi ya miaka 3 na nusu. Ugize hanze. Ambao unaweza kufanya katika shughuli huko nje. Imani shimwe cyane. Mungu wa mbinguni asifiwe. Imani shimwe cyane. Mungu wa mbinguni asifiwe. Mu nzu y'Imana na hagaciro cyane. Ah, ndani ya nyumba ya Mungu ni ya samani sana. Kuwa mu nzu yawe mana ijagiciro kugendana nawe mami n'amahirwe masa kuba mu nzu yawe nami n'ibyigiciro Kugendana nawe nami n'amahirwe masa nifuza kuba mu nzu yawe nifuza kuba mu bikari byawe yeye kugira ngo nduhuke umutima nzabane nawe Ugira ngo ndukumutima ndukumutima Hallelujah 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 Nifuza kuba mu bikari by'Imana Ninatamani kuwa kwenye maskani ya Mungu Uko njewe nzambigereranya Gisi mimi ninaifananisha Umaze kugera hano mu nzu Tunapofika katika hii nyumba ya Mungu. Kwavuze ngo ni mwihema ry'Imana. Tunasaka ni katika maskani ya Mungu. Kwavuze ngo ni Sion. Tunasema kama ni Sioni. Uko nkunze kubigereranya. Gese mimi naifananisha. Twinjiye hano. Wakati tunaingia hapa. Hano ni mwihema ry'Imana. Hapa ni katika hekima ya Mungu. Urwo ni urugero rwanje mbaye ntanga gusa. Hiyo ni mfano yangu. Kwa manuka nkiri ya hepo. Tunaposhuka huko chini. Tukaja hari ya mubihumba. Tunaingia katika vyumba huko chini. Ngahagereranya no mubika. Hapo sasa ndipo naweza kusema huko ndipo mubika, sasa. Mubika ribizu yima. Hapo ndipo maskani za Mungu. Nifuza kuba mu mahema yawe. Ninapenda kuishi katika hema yako. Uzuza hano mu hema ry'Imana. Unakuja katika hema ya Mungu. Ariko kandi numara. Na kisha ugende winjire no mu bikari. Na unaingia tena huko ndani kabisa. Ugende winjire mu bikari. Unaingia ndani katika chumba. Tumaze kugera hano mu nzu y'Imana. Wakati tunapoingia katika nyumba ya Mungu. Haja muri Zaburi 27 twasoma. Zaburi ya 27 pale ambapo tumesoma. Haravuga ngo nimesema hivi. Kintu nifuza ni kimwe gusa. Kitu ambacho nakitamani ni kimoja. Icho nifuza ni kimwe gusa. Kitu ambacho ninatamani ni kimoja. Gukani nicho nzaza senga igihe cyose. Na hicho ndicho ninahitaji kuombea kila siku. Nicho nzaza mparanira igihe cyose. Na ndiyo ninapigania kila siku. Ngo no guhora mu nzu y'Imana imisi yanjye. Nikubaki katika nyumba ya Mungu siku zangu zote ningali ni hai. Imisi yose yanjye ngiriho. Ah siku zangu zote ningali ni hai. Ngo nkaba mu nzu y'Imana. Ninabaki tu katika nyumba ya Mungu. Ngo nkaba mu nzu y'Imana. Na kwa katika nyumba ya Mungu. Washika mu nzu kagira Unapofika ndani ya munyungu utafanya nini? Daudi aravuga ngo. Daudi akasema hivi.
ngafa kuza nkaza nitegereza ndurusengero ah ninafika tu ninaanza kuiangalia ngaza nitegereza ndurusengero ninaanza kuangalia tu hekalu lako Mungu ngafa kuinjira gusa ningie tu kaza nitegereza ndurusengero basi nianze kutazama hekalu ngareba nari niriya sahiri hariya ah sani angalia basi ile ukuta mnapambwa ngareba naya mama mikrofoni ninaona hapo mbele ma mikrofoni ziko ngareba nari ya mabafle hapo ninaona hizi bafle ambazo ametia hapo ngareba naya instalasiya matara hata ninaona hata zitao ambazo zimakuwa hapa muzi ko bimeze neza ba je hamuone kama vinatamasamu vyote kareba na hali ya hirya acha niangalia huko ndani ya hicho chumba tena kuna kuna instalasiya yumuriro namna gani wametengeneza kwa kuweka ukura ndani kugera munzu y'Imana au nafika tu ndani ya nyumba ya Mungu ngaza nitegereza ndurusengero ninaanza tu kuangalia tu hekalu lako Mungu nitegereza ndurusengero ninaangalia gisi hekalu lako linajengewa nitegereza ndurusengero ninaangalia tu hekalu gisi napambwa kutugifita gachiro je mnasikia nayo hiyo ni ya samani ngaza nitegereza ndurusengero ninaangalia tu nione nitazame ngapa kuri kwitegereza kusa niangalie tu nione gisi napambwa nani baje ngwese nikajiuliza hivi Daudi nikiaza itegereza ndurusengero Daudi ni mapambo gani ambayo alikuwa anaangalia ndani ya hekalu ni mapambo je ni mapambo yenyewe ilikuwa ndani ese ni vyuma je ni vyuma ambavyo vilikuwa ndani ese na manjanja je ni mabati ambayo ilikuwa inafunika ni aje kuitegereza muzo ni nini Daudi ambaye alikuwa anaangalia nayo alikuwa anavuga ngoo lakini nikasema hivi ukafana kuitegereza ndurusenge inabaki tu niangalia uzuri wa hekalu ngafa kuitegereza ndurusenge nione tu uzuri wa hekalu ngafa kuitegereza ndurusenge nione tu uzuri wa hekalu imani shimicha Mungu ambigona asifiwe Imani shimwe cha Mungu ambigona asifiwe Kwa mwana mbandu huyo ni mtu Je tunaweza kujilinganisha na huyu Daudi Hari umuco umwe utari mwiza Ah kuna mira ambao si nzuri Abantu bakunda kuvuga ambao watu wanasema Ngubwo ko bwacu ntitugira umuco wo guterana mu misisi Ah ati sisi uko wetu hatuna desturi ya kukusanyika katikati ya juma. Abandi ari mu mivizi. Wengine katikati ya juma. Changu ari muri burakeye. Aho kwenye mapambazuko. Uzusanga. Unakuta abantu muzu yisa. Watu wanajaa kanisa. Abantu muzu yikanisa. Watu wanajaa kanisa. Mwoka girimana. Wa ndugu ese umuco twa kuye iye desturi metokana na nini na ni wapi metoka ese ni rage jya basogokuru je ni watu ambao ni wametuachia wa babu zetu ese na mapepo ya basogokuru je ni pepo ambazo za wakongwa ayo mapepo yapuye mwizi na rya ayo mapepo angeshindwa katika jina la Yesu ayo mapepo yatsinzwe mwizi na rya hizo pepo zishindwe katika jina la Yesu tukaza tuza tugatera na mwizi na sisi tukute tukusanyike katika nyumba ya Mungu tukaza tuza mumivizi tukuzura guti tukikuja katikati ya juma tunajaa hivi tukaza tuza muri burakeye tukuzura guti tukikuja kwa mapambazuko tunajaa hivi amaze twashaka ngo tukaza twitegereza n'izuye ah badaye tunaangalia tu uzuri wa nyumba ya Mungu inyungu tuzatubona muzu y'Imana faida ambayo tunaipata katika nyumba ya Mungu inyungu ya mbere faida ya kwanza muno kubona ubwiza bw'Imana ni kuona utukufu wa Mungu kubona ubwiza bw'Imana kuona utukufu wa Mungu Imana ishimwe cyane Mungu ambigura asifiwe ngo nkitegereza ngo rusengero unapangalia hekalu kitazama hekalu ngo ngabona ubwiza bw'Imana ahapo unaona utukufu wa Mungu ubwiza bw'Imana buba mu rusengero utukufu wa Mungu na kwa ndani ya kanisa la Mungu iyo twageze mu rusengero tunapofika kanisani ubwiza bw'Imana buzabwo na utukufu wa Mungu nashuka ubwiza bw'Imana bukururuka na utukufu wa Mungu nashuka ubwiza bw'Imana tukabubona tunaona utukufu wa Mungu ndani buku munsi umwe ninakumbuka siku moja Salomo amaze kuba ku rusengero rw'Imana wakati Salomoni alimaliza kujenga hekalu la Mungu Salomo amaze kuba ku rusengero rw'Imana Sulemani alipomaliza kujenga hekalu la Mungu haja twavuze mahali ambapo tumesema muri ngoma amaze gutsimbura se abari uja ku ngoma yuba ku rusengero wakati sasa alitawala baadhi ya baba yake akajenga hekalu amaze kurwuzuza wakati alimaliza kujenga hekalu mu ngoma ya kabiri ah mambo ya nyakati wa pili ingoma ya kabiri ibice birindwe
Sura yake ya saba mambo ya nyakati wa pili. Ugakomeza honga. Unaendelea na usomi wa hiyo sura. Utangiye no kugice cha gatandatu. Hata unaweza kuanzia kwa sura yake ya sita. Haravuga yo makuru. Hiyo ndiye inatupatia hizo habari. Dawidi Salomo amaze kurwubaka. Sulemani wakati alimaliza kujenga. Yana rupamze neza. Akapamba hekalu vizuri. Agira umunsi umwe wo kuruzindua. Akafanya siku sasa kuzindua kanisa. Amagara ubwoko bw'Israheli bose. Akaitisha taifa lote la Israeli. Baraza baragandika hanze. Wakaja inje wakake wote arasenga akaomba atangira gusenga imana ashima akaanza kushukuru Mungu kuko imana yari yarabwiye umukambwe wiwe Dawidi kwa sababu ni ahadi ambayo Mungu aliambia Daudi yuko umwana wiwe arusamwubakira urusenge kwamba mtoto wake ndiye atajenga hekalu ati none ni njewe mwana sasa ni mimi Sulemani ni mimi ati none urusengero maze kurwuba tayari ninamaliza kujenga ati none mana turi imbere ya tayari tuko mbele zako. Ubwoko bw'Israheli buraga. Taifa lote la Israeli linakuwa mbele zako. Atimani chungu sawa ni kingi. Kile ambacho ninacho kuomba Mungu. Ubwoko ni muzaza bugira ibibazo. Wakati wote hii taifa ikiwa na shida. Ibibazo zabaterwa na mugiga. Wakipatwa na shida ya tauni. Nibaterwa n'intambara. Wakipigwa na vita. Nibagira ibibazo bitandukanye. Wakiwa na mashida fulani fulani. Ngo nibazo zabaza bakagirana no muzi. Wakikuja tu wanaingia ndani ya hii hekalu. Muzaza bumvuri mwiza. Mungu na wewe unawasikia ukiwa mbinguni. Mungu wa mbinguni asifiwe. Uzazo bumvuri mwiza. Unawasikia Mungu kiwa mbinguni. Ni wazaza baza wakinjiramu. Wakifika tu na kuingia ndani ya hekalu. Bagasenga. Wanaomba. Uzazo bumvuri mwiza. Unasikia maombi yao. Hari ngamagamba tatu yantangaje. Kuna maneno matatu ambayo yamenishangaza. Rimwe ni njojo kuvuga ngo ni wazaza baza. Wacha nikusema tu wakiingia ndani ya hekalu. Uzazo bumvuri mwiza. Unawasikia ukiwa mbinguni. Ijambo rya kabiri. Neno la pili. Ni wazaza bagira bibaso. Wakiwa na shida. Nubundi ni wazaza bagira ibibazo. Wakiwa na shida zozote. Izo ngizo bitandukanye. Ah hiyo shida fulani fulani. Ngo ni wazaza basenga. Wakati wote watakapokuomba Mungu. Ngo berekeje kunzu yawe. Wakiangalia tu hekalu lako. Bisobanura ko basengera handi. Inawezekana kama anaweza kuwa fasi nyingine. Nimbara mwanzo yao basengera. Labda anaweza kuwa huko nyumbani kwa. Changu nimbara handi basengera. Labda anaweza kuwa fasi nyingine bali. Waliko ni wapa kuelekeza masengesho mkunzu yao. Lakini maombi yao tu ikifika tu kwa nyumba yako. Ngo nabwo zaza bumva. Ee Mungu pia unawasikia. Imani shimwe cha. Mungu ambaye unasifiwe. Nuzaza tusha kusenga. Yeyote anayeenda kuomba. Mungu tazahuri hapa. Ah ingalau hautakuwa hapa. Nuzaza tupa kuelekeza masengesho hapo kushalom. Maombi yako tuitume kwa Shalom. Nuzaza tupa kuelekeza hapo kushalom. Uielekeze tu kwa Shalom maombi yako. Ijambo rya gatatu. Neno la tatu. Nibazo zabagira bibaso. Wakiwa na shida. Nibyo twavuze byamugigana intambara. Ah ile town na vita na vinginevyo. Ngo nibazaza berekeza maboko ku rusengero. Wakinyosha tu mikono yao ikiangalia kwenye hekalu Mungu. Ngo nabwo zaza bumva. Ee Mungu pia unawasikia. Yesu ashimwe cyane. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe cyane. Bwana Yesu asifiwe. Amaze kuvuga ibyo byo. Wakati tu anamaliza kusema hayo yote ambayo tunajumulisha. Au naringendereye kuvuga. Mahali ambapo nilipenda kusema ndio hii. Ubwiza bw'Imana. Ni utukufu wa Mungu. Ubwiza bw'Imana bururuka. Utukufu wa Mungu unashuka. Ubwiza bw'Imana bururuka. Utukufu wa Mungu kashuka yoka. Uwo mwanya bururuka umeze nk'igicu. Na ikashuka kama wingu. Igicu kiruruka. Wingu ikashuka. Chubwiza bw'Imana. Ya utukufu wa Mungu. Imba bari hanze. Wakati wote walikuwa nje. Igicu ngo gikwira rusengero. Ah wingu ya utukufu kaje ndani yao. Ubwiza bw'Imana bukwira rusengero. Utukufu wa Mungu kaje ndani ya kanisa. Abatambyi ngo bagire ngo harinjira rusengero. Makuhani wakati watafuta kuingia. Ngo baburaho bati. Wakakosa nafasi ya kupitia. Bacha bagera mu muryango. Wanapofika kwenye mlango bagasangu bwiza bw'Imana wanakuta utukufu wa Mungu unazingira hapo bagerango banyura handi handi wana sasa tupitia kwa njia nyingine bagasangu bwiza bw'Imana uruzi wanakuta tayari utukufu wa Mungu unazingira uraho bacha wakuhani wakakosa kupitia mu rusengero ili waweze kuingia ndani ya hekalu kubera ubwiza bw'Imana kwa sababu ya utukufu wa Mungu Yesu ashimwe cha Mungu wa mbinguni asifiwe tuzaza tukera hano mu nzu y'Imana tunapofika nyumbani mwa Mungu twabashe kuishimu ko dupiri tunamshukuru gisi navyo stahili ubwiza bw'Imana buzaza kuru utukufu wa Mungu tashuka tubura hatukwisa na tutakosa fasi ya kueneza imani shimwe cha Mungu wa mbinguni asifiwe yeme natinze kabisa ah nime basi nimechukua muda kandi ko ndabona ntarandarangiza sijuwe ningali na maneno ya kusema ndabona ntarabano hafiye kurangiza ha basi mutani chukulia imani shimwe cha Mungu wa mbinguni asifiwe rata ntabwo ntinda sitakawia tena tugiye kurangiza tunaenda kwa kukomesha kabisa kindi cha kabiri dukiza mu nzu y'Imana kitu cha pili ambacho kinakuwa ndani ya nyumba ya Mungu no gutanga ibitambo by'amashimwe ah ni kuleta zile zabihu na sadaka za shukrani hiyo twageze mu nzu y'Imana
Tunapofika ndani ya nyumba ya Mungu. Tutange vitambo za mashini. Tunaleta zile sadaka za shukurani. Hari vitambo za zabihu. Hari vitambo za maturo. Kuna ile ambayo tunaleta zabihu. Hari vitambo vy'indirimbo. Kuna sadaka za nyimbo. Hari vitambo zo kurambura Imana amaboko. Kuna sadaka za kumnyoshea Mungu mikono. Hari vitambo zo gutanga haleluya. Kuna sadaka za kutoa haleluya. Hari imitima imenetse dutangira Imana. Kuna mioyo ambayo imevunjika mbele za Mungu. Izo zose ni vitambo dutangira Imana. Izo zote ni zabihu ambazo tunamletea Mungu. Mungu twemwe dukiza mu nzu y'Imana. Hiyo ndiyo furaha ambayo tunatosha ndani ya nyumba ya Mungu. Tugasuka imitima yacu mbele y'Imana. Na mioyo yetu tunayimimina mbele za Mungu. Tukanezererwa Imana. Na hapo tunamfurahia Mungu. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Neno la Mungu nasema hivi. Mungu mwinjira mu nzu y'Imana na mashimwe. Mwe mnaingia katika nyumba ya Mungu na shukrani. Mwinjire mu nzu y'Imana mushimwe. Ingia kwa kushukuru. Kandi muvugiriza Imana impundu. Na mukimushangiria Mungu. No kumugiriza Imana karuru nako. Na kumushakinia Mungu nayo ni sadaka kubwa mbele za Mungu. Na Mungu anaifurahia. Ni kitambi Imana izayishimira. Na Mungu anafurahia hiyo sadaka. Hari muririmbyi wavuze. Na mwimbaji ambaye amesema kitambi Imana yishimira. Sadaka ambazo Mungu anafurahia. Ni imitima imenetse. Imyoyo yakuvunjika. Sasa tugera mu nzu y'Imana. Unapoingia katika nyumba. Tugira imitima imenetse. Mioyo yetu tuimimine mbele za Mungu. Tuyitambire Imana. Mioyo ya mikunjufu mbele za Mungu tunaitoa mbele zake. Hizo ngo ni vitambo bishimwa. Hiyo nayo ni sadaka. Zera bishimwa ni. Na bayo ni tukufu ya kumfurahia Mungu. Zera bishimwa ni Imana. Na hiyo Mungu anaifurahia. Irindi jambo y'inyungu tukizamo. Neno lingine ambalo ni tuna tosha ndani ya faida. Nugo subizwa ibibazo byacu. Ni wakati Mungu anajibia mahitaji zetu. Iyo twageze mu nzu y'Imana. Tunapofika nyumbani mwa Mungu. Niyo tuzatubonera ibisubizo. Hapo ndipo tunapata majibu. Niyo tubonera ibisubizo. Tunapata majibu ya mahitaji yetu. Ibibazo byacu tugeze. Kwa mahitaji yetu yote ambayo tunatembea nayo. Ibyifuzo byacu. Mahitaji zetu. Twamaze gushika tukicara. Tunapofika na kuketi. Tukagenda hali ya hasi. Tunafika huko chini ndani ya vyumba. Mubikari by'Imana. Katika chumba cha Mungu. Tukaramza. Na tunastarehe kabisa. Tukaramza. Tunastarehe hapo. Tukaramza. Tunastarehe vizuri hapo. Tukereka Imana ibibazo byacu. Na tunaanza kumuonesha Mungu mahitaji zetu. Imana izayumva. Mungu wa mbinguni anatusikia. Aone hizi dusubirize. Na hapo Mungu anajibu mahitaji yetu. Kwibuke Ana. Tunakumbuka Hana. Hana hari ya muri Samueli wa mbere ngira ngo Kitabu cha Samueli wa kwanza Samueli wa mbere Samueli wa kwanza ndagira ngo ni igice kimwe igice cha mbere ni murongo wa 13 sura yake ya kwanza na mstari wake wa 13 Hana yarashe Hana amefika aja ku munzu y'Imana akaja ndani ya nyumba ya Mungu mwibuke yuko ngo bagaza bagenda buri mwaka iwe n'umugabo n'urugo rwiwe yeye kwa desturi zao walikuwa wanaenda yeye na mume wake bagaza bagenda buri gihe bakaja gutambira imana walikuwa na wakati ya kwenda kutoa sadaka zao ariko Hana yari ngumba ntiyagira guma Hana hakukuwa na mtoto alikuwa ni tasa kandi yari afite umubabaro ukomeye kubera na alikuwa na huzuni ya kukosa mtoto na mkewe wiwe yagaza mucurira kwa sababu mwenziwe alikuwa kila wakati akimzonga kwa ile ariko munsi umwe siku moja arasa akaja mbele za Mungu arasa imbere y'ima akafika mbele za Mungu aragenda aricara neza mu bikari akaketi huko kwenye chumba cha Mungu yepo mu bikari akaingia huko ndani ya nyumba ya Mungu aricara aricara akaketi na kustarehe atangira gutekereza akaanza kutafakari tiana senze no kwijwirirenga hakuomba hata kwa sauti kubwa mwakazanyeganya ziminwa gusa ni midomo tu ambayo ilitingizika atangiza kunyeganya ziminwa gusa midomo wakati litingizika kubera yuko yaricaye neza mu bikari kwa sababu aliketi nafasi nzuri kubera yuko yaricaye neza mu bikari kwa ingia ndani vilindini kabisa hapo umuhanuzi Samuel Samueli wakati alipomuona ni Samueli harya Eli Nabi Eli wakati alimuona. Umuhanuzi Eli. Nabi Eli. Aravuga ati se wamukorewe. Kamwambia mwanamke. Uoka ngoyo ni nzogi we. Wewe hata ulevi. Ndio Samuel ni Yohansi gusa. Unaweza kuja na ulevi mbele za Mungu. Ugenda nguzu uja kunywera nzogi ya hii. Hauweze kwenda na ulevi wako baki huko nyinyi. Kuramuza wasinzi mbele y'Imana. Unakuja na ulevi wako mbele za Mungu. Mbele y'Imana wasinzi. Mbele za Mungu na ulevi mpaka kwa hiyo nivo. Yesu ashimwe cyane. Bwana Yesu asifiwe. Ariko Hana aravuga ngo. Hana akamwambia nabii hivi. Ngo databuja. Bwana wangu. Ndango ndumugore w'umupfamu. Mimi si mama mke mpumbafu. Ndango ndumugore w'umupfamu. Mimi si mama mpumbafu. Ndango nasinze. Mimi si mlevi.
Ni uzuni yangu ambayo ninamimina mbele za Mungu. Ni uzuni wangu ambayo ninaleta mbele za Mungu. Ni uzuni wangu ambayo ninamimina mbele za Mungu. Ndio sababu unaniona hivi. Lakini mimi si mlevi. Mungu wa mbinguni asifiwe. Mungu wa mbinguni asifiwe. Era namubwira ngo. Nabi Eliya akamubwira. Kuva uyu munsi. Tangu leo. Ugende Imana ngikorera ibyo wifuza. Enenda Mungu akutendee kama vile unavyohitaji. Enenda Mungu akakutendee gisu na hitaji mambo. Enenda Mungu akajibu hitaji lako. Nawe nimawazanye ibibazo byawe imbere y'Imana. Na wewe kama umekuja na mahitaji zako. Nimawazo sivyifuzo byawe imbere y'Imana. Kama umeleta mahitaji zako mbele za Mungu. Genda Imana kuyimzo wifuza. Enenda na wewe Mungu awejibu kwa mahitaji yako. Genda Imana kuyimzo wifuza. Enenda Mungu awejibu kwa mahitaji yako. Kuko washe kugera imbere y'Imana. Kwa sababu tayari umefika mbele za Mungu. Kuko abashe kwishimira Imana. Kwa sababu umemfurahia Mungu. Izo ni nyungu dukiza munzo yima. Hiyo ndiyo ambayo tunatosha katika faida ya Mungu. Tuonamo ibisubizo. Ndiyo tunaona majibu kwa mahitaji yetu. Tuonamo ibisubizo byibazo byacu. Tunaona majibu kwa mahitaji yetu yote. Jambo rya nyuma. Neno la mwisho. Tugiye kurangiriza. Ni ambao tutamalizia. Munyungu dukiza munzu y'Imana. Faida ambayo tunaipata ya kuwa ndani ya nyumba ya Mungu. Nukuramya na guhimbaza Imana. Ni kuabudu na kusifu Mungu. Imana ishimwe cyane. Mungu wa mbinguni asifiwe. Twavuze ngo hari inyungu. Tusaka kuna faida. Dukiza munzu y'Imana. Ambazo tunazipata tukiwa ndani ya nyumba ya Mungu. Twebwe ubwacu. Sisi kwa hivi vitu ambavyo tunachomuika. Dukiza munyungu. Tunakuwa na faida. Izi zose tumaze kuvuga. Haya yote ambayo tunamaliza kusema. Kubona ubwiza bw'Imana. Kuona utukufu wa Mungu. Ni kunyungu zacu. Ni kwa faida yetu. Gutanga ibitambo by'amashimwe. Kutoa zile sadaka zote za shukrani. Kuririmba. Kuimba. Ni kunyungu zacu. Kwa faida yetu. Gusenga. Kuomba. Ni kunyungu zacu. Ni kwa faida yetu. Niri tumaze kuvuga. Na haya yote ambayo tunamaliza kusema. Gusubizwa ibibazo. Majibu kwa mahitaji yetu. Ni kunyungu. Ni kwa faida yetu. Zacu. Kwa faida zetu. Ijambo ry'Imana. Neno la Mungu. Iri jambo duaye tuvuka. Iri neno ambayo tunalo lisema neno la Mungu. Ni kunyungu zacu. Ni kwa faida yetu. Ibi byose ko turabikorera kunyungu zacu. Iyo tunaitenda kwa sababu ya faida yetu. Ni nyungu zacu bwite. Ni kwa faida zetu kwa binafsi. Ariko hari inyungu imwe. Lakini kuna faida nyingine moja. Imana igiramwo muri byo dukora byose. Katika yale yote ambayo tunatenda. Inyungu y'Imana ni imwe gusa. Faida ya Mungu ni moja tu. Inyungu y'Imana ni imwe gusa. Faida ya Mungu ni moja. No kuishima na kuihimbaza. Ni kumwabudu na kumsifu. No kuramya Imana na kuihimbaza. Ni kumwabudu Mungu na kumsifu. Iyo niyo nyungu Imana ikiza Mungu. Hiyo ndiyo faida tu Mungu yeye anapata. Imana ishimwe cha. Mungu wa mbinguni asifiwe. Iyo niyo nyungu yonyine Imana ikiza. Hiyo ndiyo faida ya Mungu ambayo anapata kwetu. Kuko. Kwa sababu ngo Imana yabantu bayiramisha. Wakati watu wanaabudu Mungu. Bakayishima. Na wanamsifu Mungu. Iziza ikabicamo ikiza yicara. Mungu huja kuketi katika hizo sifa na maabudu zetu. Ikicara ikicara. Na Mungu anaketi katikati hapo. Imana ishimwe cha. Amen. Abacuruzi bazi nyungu. Wafanya biashara ndio wanajua faida. Iyo mtu ya gizigishoro. Kama mtu anakamata pesa zake. Akaza numutahe akaushora. Anakamata mtahe wake anaingiza katika biashara. Azatega munyungu. Yeye huchunga faida ambayo atatosha ndani. Harabakiza munyungu ku kwezi. Kuna wale wanapata faida kwa mwezi. Harabayikizamwe buri munsi. Kuna wale wanapata faida siku kwa siku. Harabayikizamwe ku mwaka. Kuna wale wanapata faida kwa mwaka. Harabayikizamwe iminsi runaka. Kuna wale ambao nao wana siku fulani ambao wanapata faida. Yacuruje ntabone inyungu. Mfanya biashara kama apate faida. Abaya homes. Hapo tayari na homba. Abaya homes. Hapa na homba. Abaya homes. Ana homba. Imana yadushizemo igishoro. Mungu tayari kwetu ameweka uchumi wake ndani. Igishoro chimana yadushizemo. Ile uchumi wake ambao ameweka ndani yetu. Nuko turema. Ni kwamba Mungu ametumba. Nuko tushiramu impa.
Ni kwamba ametupatia karama. Ni kudushira mu mutima kuyikunda. Ni kwamba ametupatia moyo wa kumupenda. Inyungu idutezemo. Faida ambayo Mungu anachunga kwetu. Ni kuyirana. Ni kumwabudu. Ni kuyirana. Ni kumwabudu Mungu. Ni kuyirana. Ni kumwabudu Mungu. Niyo nyungu yonyine y'Imana. Niyo faida ya Mungu tu peke yake. Ibindi byose nitwe bifasha. Mengine yote ni kwa faida ni kwa kutusaidia. Itorero ryubakwe. Kanisa ijengwe. Kugira ngo imiti mifashwe. Imyoyo yote isaidiwe. Ariko ikintu kiza gifasha Imana gusa. Kila ambacho kinasaidia Mungu tu. Ugungu kebwa. Faida ya Mungu na mashimi ni shukrani no guhimbaza Imana ni kuabudu Mungu no kuyira ni kumusifu Mungu Imana ishimwe cha Mungu amego nasifiwe tuzatubiheza umwanyugana gute je hiyo tunaipatia wakati wapataje ndatangara cyane minashangaa sana iyo tugeze mu mwanya wo kuramya wakati tunafika kwa uwa, si, wakati wa sifa na maabudu sinzi byenda abantu bakwire kuzabyiga barazi zabitwigire labda ni na yacha rekomandasyo kwa baraza baswe baduheze umwanya wo kuramya Imana wewe wanatupatia muda wa kuabudu Mungu umwanya munini wo kuramya Imana ah wakati wa kuabudu Mungu ama saa tatu tuzatugira muno saa tatu ambazo tunafanya hapa tuzatuza tukagira masaa tatu hano tunafaa saa muda wa saa tatu ariko twashiramwe ngo umwanya wo kuramya Imana wakati tunasema wakati wa kuabudu Mungu tugira minuti 5 tunawasema ni dakika tu 5 tunapewa ngo tugira minuti 10 ah tunapewa tu dakika 10 Yesu konti tuwadohombeje Imana ba je Mungu hapo yeye hahombe kwetu Imana yadushizemo igishoro Mungu tayari amekwisha kuweka uchumi wake ndani yetu na zitwungukiraho Ah ili naye apate faida. Murari ya mashimwe dwatuyaheza. Ah kwa hizi shukrani ambazo tunapatia. Muri kuri ya kuramya. Kwa gisi tunavyomwabudu. Ni tumbara tuyaheza minuti 5. Na hapo tunasema ni dakika tu 5. Uko nguko ndi twatuyihombeje. Je, huyu Mungu wetu ahombe kwetu? Ngo Imana izayicara hagati ya mashimwe abantu. Mungu uketi katika sifa na maabudu. Simvuze ngo ibindi byose nti bifite agaciro kuma. Siseme kama mengine haina faida mbele za Mungu. Byose bifite agaciro. Yote ni asama ni mbele za Mungu. Ariko kuramya nako. Lakini kuabudu Mungu. Guhimbaza. Kusifu Mungu. No kuramya. Na kuabudu. Bizabizamura abantu hiyo ndiyo nayo inapandisha watu usomye kare ya gatabo ka Pastor Absalom yigeze kuzana kubitwigisha ninakumbuka wakati Pastor Absalom alifika hapa kutufundisha guhimbaza Imana na kuimba ah kuabudu Mungu na kumsifu yaranditse ngo ameandika hivi guhimbaza Imana ah kusifu Mungu no kuyitaka Ah ni kumtapa Mungu. Ni kuyitaka. Ni kumtapa Mungu. Ukavuga kwari. Unasema Mungu gisi alivyo? Ukavuga ibyo yakoze. Unasema matendo makubwa yake? Ukavuga imirimo yiwe. Unasema mambo makubwa kwa Mungu? Ukavuga ko yaremye sinijuru nibindi. Unasema gisi Mungu ameumba mbingu na dunia na vingine. Ukayiramya ukayiramya. Hapo namwabudu namwabudu namwabudu. Nako nako guhimbaza. Unamsifu hapo Mungu? Ugahimbaza. Barayo namsifu Mungu. Arika arandika ngo. Ana kaandika hivi tena. Naho kuramya. Ah iya kuabudu. Iyo wamaze guhimbaza Imana. Wakati unapomaliza kumtapa Mungu na kumsifu. Uzawinjira mu ntambwe yo kuramya. Unaingia katika wakati wa kumwabudu. Kuramya ngo ni yindi hali. Ah kuabudu ni nyingine kiwango. Uinjiemo wateyi taera. Unaingia na unapiga hatua. Ukazamuka. Unapanda ngazi nyingine. Ugasaba na nima. Hapo sasa wewe kunakuwa uhusiano na Mungu hapo. Ukinjira mukirere chima. Hapo unaingia katika mfasi ya Mungu. Ukinjira mu maeneo yima. Unaingia katika eneo za Mungu. Kuramya no kuinjira mu maeneo zima. Kuabudu ni wakati unaingia katika kilele kingine cha Mungu. Rimwe na rimwe hano tuba turi mu maeneo yacu. Hapo sisi tungali kwetu. Harugo muntu zugasanga ari mubindi unaona mtu angali mubingine iko naangalia angalia bamwe ko bara chatinga kuba telefone wamoja wangali kwa simu zao wanakuwa kwa chat nyabo na tuzabireke nafsi hiyo nayo ningewasi wa Kristo tuiache nanje na gadambi kora ari kubundi mu kuyivyigisha kubireke na mimi nilikuwa nikifanya hayo lakini niko najifunza kubiacha kabisa mushika munzu y'Imana wakati unapoingia katika nyumba ya Mungu tuzatushika tuiheze icubahiro hapo tuwe tunamrudishia Mungu tukufu wake tuimbe dusenge tuimbe na tuombe kuramya Imana tuabudu Mungu ni tumara guhimbaza Imana tuishi wakati tunapomaliza kumsifu Mungu kwinjire mu maeneo zima tuingie kwa eneo za Mungu tusake gusabana n'Imana hapo tutafute kuwasiliana na Mungu kurwego rwo hejuru kwa ngazi nyingine ya juu unenze Imana ambao Mungu atafurahia ruka tunenzeza naye na sisi pia tunafurahi aho nga Imana zatwishina hapo Mungu anatufurahia aho Imana zatwishina na hapo Mungu anatufurahia Imana ishimwe cha Mungu wa mbinguni asifiwe sana Imana ishimwe cha Mungu wa mbinguni asifiwe
kuramya no guhimbaza Imana kuabudu Mungu na kumusifu Mungu ni ntambwe ikomeye cyane ni atua kubwa sana nico kintu kimwe gikomeye cyane mu bindi bikomeye iyo ndicyo kitu kikubwa kama vile vitu vingine bizi ndambona ko ari cyo kintu gikomeye kurusha ibindi mitsi ahiyo ninaona kama ndiyo inakuwa kubwa zaidi ya mengine yote tuzadushaka kwinjira Tuwe tunatafuta kuingia katika kuabudu Mungu. Tuiramye tuinezeze tuabudu na tufurahie. Na Mungu naye afurahiwe. Tuzatureka kugenda tunezerewe twenyine. Tusifurahi sisi peke yetu. Imana yo ngireke kunezeze. Na Mungu akose kufurahi. Kuko ngo Imana yishimira. Kwa sababu Mungu anafurahia hizo mabudu zetu. Na mashimwe yake. Na sifa zetu. Imana ishimwe cha. Mungu wa mbinguni asifiwe. Turarangisha. Tunaenda kwa kumaliza wapendwa. Agaciro kinzu y'Imana. Samani ya nyumba ya Mungu. Agaciro kinzu y'Imana. Samani ya nyumba ya Mungu. Tugende duheze Imana inzu y'Imana agaciro. Base tuamue kuipatia nyumba ya Mungu samani. Tugira umwete. Tuwe na bidii. Ukuza tuwa imbere ya maso ya. Yakuwa mbele za macho ya Mungu. Tugira umwete. Tuwe na bidii. Wo gutekereza Imana. Yakuweza kutafakari juu ya Mungu. Tugira umwete. Tuwe na bidii. Wo kugira imitima iri mu nzira zija Mungu. Tuwe na mioyo ambayo itakuwa katika njia za kwenda Sayuni. Tugira mu nzu y'Imana. Yakufika nyumbani mwa Mungu. Tubashe kuyiramya. Tumwabudu Mungu tukifika nyumbani mwa Mungu. Wahirwa baba mu nzu y'Imana. Ni waheri ambao wanaishi ndani ya nyumba ya Mungu. Babasha kuishimu budasifu. Na wao wanamsifu bila kukoma. Babasha kushimi Imana budasifu. Na wao wanaomba Mungu bila kukoma. Imani shimwe cha. Mungu wa mbinguni asifiwe. Imani shimwe cha. Mungu wa mbinguni asifiwe. Turarangisha. Tunamaliza. Imbukeneye ko dusenga. Kama nahitaji tuombe pamoja. Duhaguruke tuse. Utainuka utasimama mahali ulipo tuombe Mungu pamoja. Dubwire Imana ngo iduheze inyota. Tumombe Mungu atupatie kiu yo kunyotera mihemba ryayo. Ya kusikia kiu ya kuingia katika mazi yo kunyotera muzu y'Imana. Ya kuingia katika nyumba ya Mungu. Yo kunyotera kuba mu bikari. Ya kubaki katika chumba cha Mungu. Tugenda twe gucogora subize mi baraga. Tu subize mi baraga.